Devi, kuna hii wimbo unaambia watu ulikunywa pombe ukakula mihadarati. Ni kweli ama ni uongo? Ni kweli ama ni Ni uongo? kweli, ni kweli. Bidhaa zile kazitumia sana, haswa miaka miwili hivi imepita, nimekuwa natumia sana, nimechonga miraa, nikalewa. Kuna pombe sijaingia mimi. Da, ushaenda kamba. Kamba ni hapa mingi, hiyo nimezoea.